Wacheni kuchukua picha yangu ati mnakata mnaniwekea pombe hapo. Na mama yako ni my girlfriend. How did you know? Utajuaje tulikuwa na mama yako kwa disco? Ati mtu niliona nimekatwa nikawekewa pombe hapo. Tena wewe ni mjinga na niwekea pombe ya rahisi, si ungeniwekea pombe ya bei kali. Na niwekea muratina hapo hata Mungu akuje tu twende kama ni hivyo. Basi karibuni sana. Nimekuja tu mimi hapa sababu ninajua kwamba hapa kuna mtu ambaye kilio chake kimefika biguni. Niliokokea jela 1989. Niliishi jela mimi. Baba yangu alikufa nikiwa kijana mdogo. Mimi nimelelewa na single mother. Watoto 9 uachiwe watoto 9 na mtu ajikufiche hapo kama takataka. Ukufe uachie mtu watoto 9 au kumwachia hata shamba hata nini. Sasa mama kusomesha watoto 9 hata wewe ukataka utafanyaje? Nikalelewa hivyo. 1964 mimi nilikuwa nafanya kazi kwa mzungu. Nafanya kazi nusu mchana, jioni naenda shule. Nikafanya 1965. 1966 nikaenda Kinangop, nikaandikwa na mtu kuchunga kondoo na kukamua. Nikafanya kazi mwaka. Nikarudi nyumbani na hiyo pesa nilishonewa. Nikawekwa kwa gari ya kutoka Kinangop kwenda Nakuru. Nikaenda mama akachukua akalipa. Nilifikiri atalipia mimi peke yangu, akalipia mpaka watu wote. Nikasoma tamu moja tu, class 5. Sasa nikasema siwezi kufanya kazi tena na nikaenda. 1967, 68, 67 nilikuwa nafanya kazi kwa my uncle kwa kioski. Mimi nilikuwa kijana mzuri, nilikuwa totomisa kule Subukia, natoka kilomita kama 6 naenda kanisani. Nilimpenda Mungu. Mama yangu alikuwa PCA, mimi nilienda Catholic. Nikakuwa huko. Sasa nilipotoka huko nikaenda Kinangop kwa uncle yangu kwa kioski yake. Sasa hapo tukawa tuna wasichana tu, tunaendelea hapo hivi. Sijui walinigiza ujiga namna gani. Mimi sikuwa nimejua mambo ya ujiga. Sasa siku moja wakanialika tukaenda hapo. Sasa usiniulize ujiga yako kuliendaje. Wewe fikisha hapo. Mimi na wewe kinyau wewe. Wewe fikisha hapo. Kutoka hapo kompyuta imeharibika. Sasa nikaenda 1972 tulipotairiwa. Kutairiwa ni kumaanisha unatoka kwa watoto, unafundishwa, unaambiwa usikojoe kwa njia. Ukiona mwanamke mkubwa unatoka kwa barabara. Tulikuwa napewa hizo counseling. Bas. Sasa nilipomaliza tu tukaenda kataoni hapo. Mimi naongea na wewe ndio ujiite kama mkutano. Wapi ulipotezea mbao? Ni mama yako na baba yako ama ni babu yako walipoteza mbao? Sababu hii maisha uko nayo sio yako. Tukakunywa pombe hapo. After 1 month sasa tukapigana na mtu. Yeye akawa anakimbia, mimi namfuata tu. Kumbe anaona polisi nyuma yangu. Yeye anakimbia polisi, mimi nafikiri nimemshinda. Nikashikwa kuangalia nyuma. My first time nikapelekwa polisi. Nikaadikiwa, sikujua ni nini. Nikaambiwa hii ukienda ukubali utafugwa siku moja. Kumbe nimeshtakiwa kufanya fujo. Basi nikakubali, nikapigwa 6 months. Nikaingia jela. Kuingia jela nikakuta sasa watu. Tulichukua bwana, tulibeba, tulimpiga ngeta. Ndio. Sasa ile mambo ikaniingia. Tukajuana na waizi hapo. Nikitoka sasa Nakuru, nikaenda hapo Majengo. Tukaigiana na vikundi. Tukashikana vijana 7. Tukaenda. Kenyatta akikufa kama leo. Alikufa leo, kesho yake tukashikwa na buduki hapo
Nakuru, ilikuwa inaitwa Stags Head Hotel. Tukakaa rumande 2.5 years. Unasimama kotini na nguo zilikuwa za jela, unasomewa, unaambiwa kesi hii hautajibu sababu hukumu yake ni kifo. Unatoka unaenda 2.5 years. Badala ibadilike, ndio sasa imeharibika, sababu huko rumande tumekutana na wa Mombasa na wa Nairobi. Sasa kutoka Nakuru ndio nikaenda Naivasha. Hapo nikapigwa I think 2 years. Kutoka hapo nikaja Nairobi, nikaingia Kamiti, nikaingia Industrial, nikateremka Mombasa, nikapigwa Jarabadidi miezi 9, nikatoka nikaenda 20 years, miaka 20 on and off. Miaka 19 siku la Christmas mimi. Siku moja kama leo nikaenda kotini, nilifungwa mwaka 2.5 na nilikuwa na kesi zingine 3. Gari inayotupeleka nilikuwa naomba Mungu gari yaguke nikufe peke yangu, kwa sababu nilikuwa nishafika 40. Sina nyumba, sijawahi kulala kwa nyumba, sijawahi kuwa na anything. Ni either nilale kwa malaya ama nilale nje ama nilale kwa kilabu. Sasa nilikuwa naona nikufe tu. Basi gari haikuanguka, nikaenda jela. Mtu akaja jela akawa anahubiri Yesu anaokoa. Kumradhi, samahani. Nilikuwa nimeenda kwa waganga kule Ukambani. Nimekaa Ukambani miaka mingi sana. Nikaangaliliwa nyota yangu, nikaambiwa haiwezekani, nikaambiwa ilichukuliwa ikawekwa kwa nyasi, ng'ombe wakala, inakaaga kwa mkia ya ng'ombe. Sasa nikaona kumbe ndio maana yake na tanga. Nikanunua kisu, nikawa nafunga hapa, nikawa naitwa Kamaliza. Ukilete tukisumbuana na wewe kwa baa natoa nakwambia nusa hii, mimi nikamaliza, nishamaliza, nitakuua nikafie jela. Msionte ujinga wako. Naweza kuwa na kisu hapa na moja kwa mguu. Nikaenda. Sasa turudi nyuma hapo mbele kidogo. Huyu mtu alipohubiri akasema Yesu anaokoa, ukiamini Yesu hautakuja jela tena. Nikamwangalia, maana waganga wamejaribu. Kuna siku tulipewa miti unaweka hapa kwa mdomo, ukiona polisi. Sasa ingine ukiona polisi wakiaguka, muombe sana. Huko wanapitia na mambo mengi sana. Ati nimeweka miti hapa, ati polisi nikimuona nifanye labda maneno fulani hivi niongee. Kama hii mnaongeaga tu la mashika. Wale wako na yao. Sasa unajua kikwambia hautashika. Sasa ukija nakwambia ulisemaje? Nilisema ulikosea, sema hii. Ukienda tena inapotea. Sasa huyu mtu akawa anahubiri Yesu Kristo. Akawa anahubiri Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu yuko hai, ukimwamini. Tulikuwa watu wawili, tumejishika kama wewe fara umejishika hivi tu. Tunamuenjoy huyu fala. Nikainua mkono hii, mwenzangu akanishika mkono akasema, "Huyu amekusubahisha wewe naye." Nikawacha. Akaendelea, nikainua mkono wangu. Akasema, "Yes, I can see you. Kuja." Akaniombea. Nilikuwa na sigara 6 za roster, nikatoa nikampatia. Akaniambia, "Mungu atakubariki na Mungu atakutumia." Nilisikia ni kama kitu something imeniingia hivi. Nikatoka machozi. Maisha yangu yote sikuwahi kuambiwa na mtu hivyo. Hata mama yangu hajawahi niambia hivyo. Basi kutoka hapo within 1 month nilikuwa nahubiri jela. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, sifuti bangi, sifuti sigara hivi. Nikatoka machozi. Maisha yangu yote sikuwahi kuambiwa na mtu hivyo. Hata mama yangu hajawahi niambia hivyo. Basi kutoka hapo within 1 month nilikuwa nahubiri jela. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, sifuti bangi, sifuti sigara. Niko na mwezi moja. Nikatoka 1992. Sina mtu hata moja, hata aniko ama nani. You are just you. Hiyo miaka umeishi, hakuna mtu alikuja kukuangalia, ni wewe tu. Sasa nikaenda nikapata
nikapata mtu, sina kitambulisho, huyo mtu akanisaidia na kitambulisho kunisimamia mkokoteni. Basi nikawa nabebea watu mizigo hapo Mombasa Mwembe tayari. Nikaenda. Wale mtaokoka, relax, Mungu utamkibiria, anakuona ndani. Ujijenge pole pole. Hii watu wanakuambia milioni 20 whatever, those are liars. Lazima ujiumbe kwa huyo Mungu. Eleza mambo yako tuhojiane. Basi mimi nikahubiri, nikapata mtu akanipa shilingi 500, nikaanza kuuza maembe na mandizi. Lunch hour niko pale railway, hatukuwa nachukua sadaka. Nikahubiri, mtu mmoja hapa tunahubiri naye akanipatia baiskeli. Sasa nakuja na baiskeli, na wacha hapa naenda na mkokoteni Kongowea. Nikikusalimia ni kama mguu. You see, munisikilize wale waokovu, waongo. Liars and conmen, you are liar. Take me where you want. Unataka baraka sitoke wapi? Nitabariki kazi ya mikono yako. Ni mikono yako kazi. Hakuna kuinua hata baraka Mungu akupatie. Atoe wapi? Ni wewe mwenyewe kazi hiyo. Utoe hiyo kazi, utoe sadaka, usaidie mtu mwingine hapo mpaka iguze Mungu. Nikapata mtu, nikapata kioski, nikaoa. Nikapata mtu akanitembelea, wale tunahubiri nao. Akafurahia, akasema, nitakupa 60,000 na nikupe miezi 6. Alafu baadaye utanilipa pole pole. Akanipatia. Nikatoka sasa nikawa na duka. Nikahubiri. Tukahubiri. All of a sudden niko na duka na niko na baiskeli. Sasa pale railway mtu mmoja akaja na pikipiki mlevi. Alikuwa daktari wa ng'ombe. Inauza hii pikipiki. Nikamwambia niko na 5,000. Utanipatia nikulipe pole pole. Akanibeba na pikipiki mpaka nyumbani. Tukaadikiana mimi na mke wangu na yeye mashahidi. Akaniachia pikipiki, akanifundisha mpaka stage. Tiwona wega kimenyerere, akaenda zake. Ninaongea na mtu sasa, I'm building you. Sababu wengine mnatetemeka na shetani tu, anakufinyiria. Shetani ni nani? Shetani ni takataka tu. Ni kama tu umbwa tu, kitu kadogo. Huwezi compare Yesu mwana wa Mungu na takataka ya shetani. Who is the devil? But because you don't have the room of God in you, that's why you are panicking because of the devil. Kutoka hapo, Mungu ni moves from this level to this level. Tokeni hii maisha mko nayo ya kudanganywa. Simu ni ya mkopo, puliza. Hiyo airtime ni ya mkopo. Simu hii uko na mtu mkigumu. Hii simu ni sasa huyu Yesu anakaa ndani yako, hawezi vumilia. Ibrahimu amekaa miaka mingapi bila kupata mtoto? Huyu Yesu anakaa ndani yako na hawezi vumilia. Wewe hujaokoka. Ate unapuliza tu kutoka hapa kuja hapa, unapuliza ndio ukuje na pikipiki hapa.